Kuchuna.
Babu wanewe mkasa. Eh, eh. Wandase kichi le kandi. Eh, eh. Kwanza kichi le mundo. Kwa hapa kakemba. Kwa kamba ndoko na liku. Ya wali ya tu lakini unachua. Unaenda kwenye. Iyo kwenye wabu wala kwa. Uma untaka kuhisha na mini. Taka watu. Wamoche. Wene mamba ndoko ndoko varamu seli zai. Ndoko varamu seli. Wabu ni wamoche. Kesi ya wei kesi yako na bibi yako taongea mkiwa seli. Meji. Ndoko langa basika. Wabu ni wazi. Lena. Lena yola abundu. Wabu ni. Inyonyo mmane mulaku chakundanga balizo mkazo mundu mu. Ya, ya, maaf, ni kumukong.